Daina recorder. Sasa hapa hapa ndo tuliachia hii ndo ile bot tulikuwa tuna create tukaachia hapa, I think so. So ulikuwa ume request nifanye a short recap before Yes. niende the next. I don't recap with fine. The other time nilikuwa nimekuambia at least kwa hii bot yetu yenye tulicreate hapa, nilikuwa nimecreate something called martingale na hii number of ticks, najua unazijua. So nikasema to create this martingale, na martingale kwanza ni something that occurs after the run has been made, yeah? So kama run imekuwa lost, it needs to kick in. Martingale ni ile is a recovery plan. So ndo nikasema if you add the variable, hiyo variable yenyewe ukiadd kwa first block hapa ya ku run once. Jua hii block ya kwanza ni ya kudefine your trade contract. So ukiweka hiyo variable hapa penye inafaa hiyo car, that's where you're going to do the explanation ya hiyo variable. Sasa juu martingale ina occur in the after the run has been made, na ile run hiyo block inapatikana kwa fourth block. Sasa the explanation utaifanya hapo kwa fourth block. Kama hii variable ya number of ticks yenye tuliweka, explanation yote inaokaa hapa kwa the same block. Number of ticks nikakuja nikaireplace hapo, instead of using the number yenye iko hapo, you can just change it from here. Hiyo ilikuwa tu asa, by the way. Okay. Yeah, we are together. So the way I added this martingale split, nilikuja hapa kwa advanced ndio kuna variable. So ukikuja hapa kwa advanced uklik variable, kuna ile part ya kucreate variable. So nilicreate your initial stake, nikacreate stake yenyewe, nikacreate number of ticks, nikacreate martingale. Sasa this thing ukicreate variable huwa inakuja in three parts. Inakuja na ile part ya set, inakuja na part ya change na the variable yenyewe. Sasa any okay, tu tuseme for example if you take this, iko na hizo variable zote tumecreate. Any set, in the set part of it has all the variable that you have created. Ukitaka tu kuchange utaichangia hapa. Ukiklik kwa hii inaonyesha chini, utaichangia hapa. Kuna martingale, kuna number of ticks. Sasa hii set imebeba all the variable, lakini sasa set. Hapa ndio maana the other thing inakujanga na part ya change. Inakujaga na change. Pay change yote, all the variables that you have created iko hapa. So if you need to add this, if at all somewhere tutahitaji kutumia hii change, the change variable, utaona venye tutaitumia. Hii part ya change. Yeah. Utaona venye tutaitumia. Alafu the third thing inakuja sana, inakuja variable yenyewe. So any place utahitaji kuiweka hii variable, kama venye hapo uliona tumeweka number of ticks, tukachukua tukakuja tukaiweka hapa. Stake tukachukua tukakuja tukaiweka hapa. So inakuja na hiyo variable yenyewe. So any place you feel like putting it, penye inaweza ingia, unaweza iweka. Ndio nikakuja nikaweka hiyo nikakuja nikaweka hiyo those details here. For example, nikaweka set initial stake to 20 and the stake to 20. Nikasema the important thing ya kuweka initial stake here is because when you are trading, stake normally huwa ina change. Stake normally huwa ina change. Kwanza, the moment tumeweka hii stake hapa hivi, stake huwa ina change. So kama ume lose, ujue martingale ikikick in, the stake will change. So you need to add the initial stake variable such that sama kama ulikuwa ume martingale na you need to go back to the initial stake ambao ulikuwa una use. That's why the essence ya kukuwa na hii initial stake is important. So the moment umeweka hii stake, unaona hii stake 20, nikiweka hii stake set stake to 20 here. Na bado nikakuja nikaiweka kwa hii variable ya stake. So unajua ile stake itaanza nayo ni 20, but martingale ikikick in, if the stake iende high alafu i recover,
the stake will remain being the stake ambayo itakuwa imetumia mating hen. Haitarudi kwa hii 20 even though tumeweka 20 hapa tukaweka stake. Cause stake normally huwa ina change. So ikichange after mating hen, tutakuwa tuliweka ile variable ya change stake. Unaona hapa hivi. If the result is the win, set stake to initial stake. So kama asingekuwa nimeweka hii initial stake, haingekuwa inarudi kwa hii 20. Ingekuwa inaendelea na ile yenye tumeweka after mating hen. Cause ingekuwa imechange immediately. So that's the essence of having this initial stake so that after the recovery, ile initial stake yenye utakuwa umeset up ndio itakuwa imerudi. Na hiyo stake yenyewe na mating hen. So as you can see, nikakuja nikaweka hapa, nilichukua hii variable ya if do hapa kwa logic, nikakuja nikaiweka hapa, nikasema if result is win, hii part ya result is win nilikuja nikaichukua after purchase, because this is the fourth block, it normally occurs after the purchase. So nikachukua hapa after the purchase, ikasema result win, nikakuja nikaiweka hapo. If result is win, what should happen? The stake should just be the initial stake. If you are winning, we just continue with the initial stake. Else, inamaanisha if the result is lost. How do you get this else? Unafinya hapa, umeipata ilikuwa hapa, nikakuja nikaiweka hapo hivi. Hapa ilikuwa if peke yake. So you take the else, unakuja unaweka chini ya hiyo if. Then hii arrow ya chini ya else itatokea. Then you go to the variable, uchukua ile part ya set, kuja uchange uweke stake, set stake to. Then I went here kwa math, ndio nikachukua hii part here na nikachukua ile part ya multiplication, ndio variable ya stake nikaweka hapa, nikasema multiply by the martingale, na martingale yenyewe tulikuwa tumeset hapa juu ni 2, so the bot automatically itajua hii martingale, value ya martingale ni 2 kwa sababu tulikuwa tumeweka hapo juu. So we have explained it very well down here. So the bot ikirun ikimeka loss itakuwa ina multiply na hiyo matingeli ya 2. So are we together up to that point? Niende the next thing. Okay, sawa sawa. So maybe you can start by making a matingeli. Yeah? You can start by making a matingeli split on the same bot. Matingeli? Matingeli split. Oneke matingeli split? Yes. Or you want to know how to add matingeli split? Yes, on the same bot. Or in this same board. No problem. So let's do the matching split. So it will take some time. How to tamaliza. Okay, Liona, but I think it's best if I see the way you create it, and then I ask question maybe where I don't understand. So in the matching split, first of all, tutahitaji a variable called, tutakuja hapa kwa variable, nikuonyeshe variable tutahitaji. Tutahitaji a variable called total lost. Tutahitaji a variable called total lost so that it will be counting. So unajua martingale split itakuwa ina divide. Yeah. The stake ambayo inafaa ku recover the loss itakuwa ina divide into the number of times you want. So it will need to have value of the total loss ambayo utakuwa ume loss, ndio i calculate the stake ambayo inahitaji ku recover, then you divide it by the number of times you want it to divide. So nita create a variable called total loss na a variable called martingale split yenyewe, a variable called martingale split. Martingale split. Yeah, so because nataka kutumia martingale split, so which means all of this variable here will change. All this thing acha nitoe. I had the fourth block again. All this variable nitaitoa kwa sababu it will not be using the same martingale. Tutatumia kitu inaitwa sasa martingale split. Acha niweke hapo martingale split. So tutatumia hii inaitwa martingale split. So let us start. So hapa tu bado utakuja kwa hii if do yako, if do statement yako, uichukue iweke hapa kwa hiyo fourth block. Kuje after purchase. If the result is loss. If the result is loss. So you need to change the stake. Hapa ndo sasa tutatumia ile variable ya change. So ujue if the result is loss,
The boat controller needs to know the amount of loss you have incurred. The amount of loss you have incurred. So, kenye tutachange hapa ni Umeweka, kitu inaitwa. hebu ngoja, Ha? simeweka if the result is a win, tabadilisha. Acha niweke loss. That's not a problem. It Okay. needs to be loss. Acha nianze na loss. This time round, acha tuanze na loss. Okay. So if the result is loss, we need to change the chani kuja hapa kwa variable. Nasema change the total loss. Change total loss by stake. We need to change the total loss by stake if the result is win. If the result is win, change total loss by stake. Ah. Hapo kuja hapo click on else part of it. Else now means if the result is a win, yeah? If the result is a win, we need to change total loss because when the result is a win, there's no need for splits, ndio? Yes. After, yeah, chanifonyeshe, after the recovery, it has been done, there will be no need for splitting. We'll just need to go back to the initial stake. But result inaweza kuwa win, mbona hiyo matinge split? Matinge split occurs, see, after tumewin ya kwanza, the result might be a win, lakini bado hatujamaliza kurecover. So what I Yes. want to do here, what I want to do here, so if the result is a win, nataka kusema ni change total lost. Change total lost, change, make sure hapo umechange kwa total lost. Ukuja hapa kwa mathematics, upiki hii part ya square root. And copy your fourth block. Part ya square root uweke hapo. We change into negative. Isibaki square root. Change into negative. Then ukuje after purchase, contract detail. We make sure may change. Ukuje uiweke hapa hivi. We make sure may change to profit. So the main thing kwenye hii issue inamaanisha ni nimeweka hapa negative profit, so which means after the recovery has been done, when we go back to our profit level, itarudi automatically to the initial stake. Tunaweza because nikiweka tu hapa, if the result is a win, yeah, tunaweza kuwa tumemeka loss alafu result is a win. Siwezi make irudi kwa initial stake kwa sababu the splits inaoka, it must recover first. Sasa nikisema if the result is a win, go back to the initial stake like previously when ilikuwa inafanya na ile ya martingale, inaweza rudi back to the initial stake, but splits bado hazijaisha, we have not yet recovered our full amount, so that's why nimeweka hapa negative profit, so it will not go back to the initial amount kabla hii profit level haijafika. Okay. Yeah. Negative profit. Hiyo ni paka hapo. So down here bado tuta create another if do statement chini ya hii. Chini ya hii tuseme if total lost, for example, if total lost, kuja hapa kwa hii logic uchukue hii ya is equals. If total lost variable, if total loss is greater than zero, change hapa ndani uweke zero. Kuna variable ni tulisahau ku create, kuna hii variable inaitangwa count loss. Create variable, there is this variable called count loss. Countless. What this thing will be doing, it will just be counting your losses. Because nimesema the bot needs to count your losses. Yani you ma the different thing between count loss na total loss. Total loss in account the total amount of losses ambayo umemake. Na hii count loss account the total number of losses enye ime run per run. Unaona ile run?
hata sasa sahii umerun umemake win ukamake 5 wins, kama venye kuna kuaga umerun bot imemake 100 runs on those 100 runs ukamake something like 60 wins, 40 losses. So this the purpose of this count loss is to count those number of losses, yani. Okay. Is to count those number of losses. So because you might find that you are trading ukamake a loss, the martingale split ika kick in kabla hata ijamaliza ku recover ika lose tena before the recovery is finished tena ika the martingale ika split ikaongezeka then ika unaona, so those number of losses inaoka before the recovery. Okay. Is the purpose count loss, yani. So itakuwa ina count those losses. Asa, what I need to do here, so if total loss is greater than zero, if greater than zero inamaanisha iseme imeanza one, the moment it's greater than zero, kuanzia one kuendelea, the count loss will start counting, yani. So tutakuja tuseme, change count loss by one. Tutakuja kwa variable na tutatumia issue ya change. Change count loss by one. So kenye hii change count loss by one inamaanisha, so tuseme iki lose sahi, hiyo count loss ita count hiyo ni one. Iki lose tena, count loss ita count two. Iki lose tena, ita count three. So ndio maana nimesema change by one. Ningesema change by two, iki lose mara moja, inge count, inge lose tena, ingeenda four. Inge lose tena, ingeenda six. So that's the purpose of the count loss. Ananipigia hapa, tutaenda shike tu kidogo. Dakika tu moja. Hello. Mambo. Ngoja narudi tu kidogo after 40 minutes. I have a class site. Narudi tu kidogo after 40 minutes. I have a class site. Niko na class online, hata client inaweza anasikia. And that is true, it was in the only one of these. Yeah, I'm back in the market, but I'm going to continue this day, and that is true. Okay. Are you there? Yeah. Okay, so, tulikuwa tumefika hapa. Kwa change count loss by one. So kenye nilikuwa na explain nilikuwa ninasema. So if total loss is greater than zero. So ukimake the first loss, the count loss itaanza ku count one. Hiyo itakuwa ya kwanza. In between ukimake another loss kama uja recover, the count loss ita change hiyo ni two. Itaenda hivyo 3, 4 hadi mwisho. Yeah. So let's continue. So here itakuwa ina count. So na sasa ikisha count, the thing is, see, our essence is to add the martingale split. Already you have already count loss is greater than zero. Tuko hapa, if count loss is greater than zero, already the count loss has started counting. So what should our stake be? So that's where the martingale split should kick in. After the total loss imesha kuwa greater than zero, we have already started making the loss. That's now when the martingale split should kick in after the count loss has started, yani, counting. So that's where the martingale split should kick in. Okay. So can you, what I'm going to do, I'm going to add a variable, this if do variable, chini tu ya hii. Niseme, chini tu ya hapa hii. Niseme, if niweke equals, niseme, if count loss variable, if count loss is equals to one, already the loss has been made, yeah. If count loss is equals to one, the stake, set stake, two. So hapa kenye tunaenda kufanya, this is the most important part when you want to save.
you need now to do the martingale split. Hapa ndio function ya martingale split huwa ninaweka. So tukikuja hapa kwa math, chukua hii, tutachukua total variable, total lost kwa variable ya total lost tuta multiply by 100 yata 100 data kingine by 100 tuchukue madhi ingine hapa hivi 100 ningeweka hapa kan kuonyesha. So 100 divide by the percentage profit ambayo ile trade ambayo una run now, the percentage profit ya ile run ambayo una make. So for example hii trade type yenye natumia rise fall, let me check the percentage profit. For faster mathematics tan tumia 100 ndio unapata percentage profit yake hizi. So nikirun so depending on ile trade type ambayo utakuwa unatumia, utaenda tu pale kwa smart trader, si unajua kuangalia percentage profit. Yeah. Ukienda pale kwa smart trader itakuonyesha tu kwa percentage profit ambayo una run. So unaona if I run with 100 hapa, profit ambayo ninapata ni 95, for which means the percentage profit ambayo ina get ni 95%. 95.35. Sasa sio lazima urun, ningeenda pale kwa smart trade ungeipata immediately direct. So utakuja hapo useme 100 divide by 95.35, 100 divide by 95.35, alafu sasa all this should be divided by martingale split, all this should divide the martingale split. So utakuja hapa kwa hii variable kwa math tena, uchukue hii uweke divide here, then kwa variable like a martingale split, not martingale split uweke hapo. So all this will be divided by the martingale split. So hii utakuja uiweke hapa at the fourth point here, so such that set stake 2, ukuja uiweke hapo kwa set stake 2, such that stake yako itakuwa total loss times 100 divided by the percentage profit, all this should be divided by the martingale split. So ni hivyo tu. Okay. Yeah. So and then we continue. Yeah, so else nitakuja hapa. Nitakuja hapa sasa niseme else. Else inamaanisha bado total, bado hatuja make loss, si ndio? Hatuja make loss, total loss haijaanza ku count loss haijaanza ku count. So if we are not making any loss, we should continue now with the initial stake. Kama bado count loss haijaanza ku count, total loss pia bado haijaanza ku count, we should continue with the initial stake. So what I'm going to do else, nitasema set count loss to zero, count loss ibaki zero, set count loss to zero, if you're still not making any loss, count loss should remain to zero. And the stake should remain to the initial stake, set stake to initial stake, set stake to initial stake. Initial stake. Yeah. Are we together up to that point? Okay. Are we together up to that point? Yes. Yeah, so na unajua most of the time kama unatumia martingale split. Yeah, because unaweza tumia zile kama yenye kuna contract type kubwa. Unaweza tumia yenye percentage profit yake ni kubwa. Sometimes unaweza weka tuseme martingale split ya high, tuseme ukaweka 5, ukoona to recover ina stake, inaweza enda chini ikakuwa below 0.35. Now you know the minimum stake you can use on derivative ni 0.35. Yes. So it can, the stake might be less than 0.35, ukoona nini bot imestop.
not because it is it's not because it has a problem, but because the minimum stake is 0.35. So stake if it has 0.35, we need to ensure that stake and the labor do 0.35. Your robot is stopped. So robot cannot stake equal 0.35 it may below stake equal below 0.35. It to me to the stake of 0.35 because that is the minimum. Na hiyo bado you can change. You can use your minimum ile ambayo wewe unataka. Kana kama unataka kutumia 1 you can tumia 1. So Kenya mimi nitaada hapa nitachukua tu hii logic. I add another if do statement down here where I will say that if the stake chukue if the stake is less than 0.35. If the stake is less than 0.35, yeah, the same as set stake to 0.35. I hope unaelewa. Yes, you know, set stake to 0.35. 0.35. Yeah, so I believe we are done. We are done. We are almost done. There is something kuna kitu tu nilisahau kufanya hapa juu kwa sababu sikuwa nime create variable account loss. So all the time we are creating a martingale split. Unaona hapa kwa if the result is lost, change total loss by stake. Change total loss by stake. Na unajua if the result is a loss, unajua count loss itakuwa ina count. Count loss inakuwa ina count. If count loss, tutakuja tuchukue hii variable ya count loss. If count loss, logic, chukua hii logic uiweke hapa chini. Tutasema if count loss, yake hapo. Sema if count loss is greater than zero, and sema set count loss to zero. Set count loss to zero. The reason why nasema set count loss to zero, unaona hii bado iko part ya juu. This result win is iko part ya juu, haijafika huku part ya chini. Iko part ya juu. So, unaona if you just leave it like that here, if the stake nini, inaweza misbehave because the rest of the variable ni explain huko chini. So bado ya kick in hii mambo ya count loss. So that's why nasema ibaki zero hapo juu. Hapo hapa kwa else inamaanisha result is a win. So Kenya tunaenda kuweka hapo ni total loss. Sasa tutasema if total loss is less than zero, set total loss to zero. Na Kenya tutameka hapo bado ni total loss. So hapa kwa else, hapa chini yake sasa nitatumia total loss sasa variable. So if total loss is less than, huko ni count loss is greater than zero, huko ni total loss less than. If total loss is less than chukua variable ya total loss is less than zero. Tutasema set total loss to zero. Set total loss to zero. Zero. Yeah, and by that I think we are done with this fourth block. So whatever we need to do is you always need to ensure that if fourth block yako iko na ile part ya run again, if trade again, because without this it will make only one run and I stop. So we need it to trade again after making the run. So yon tayeka hapo. I think now we are done.
Acha ni confirm kama inafaa. Acha ni confirm kama inafanya. So mating split yenye nimeweka hapa ni 2. Let's confirm kama inawaka. Yeah, we may make win the stake bado inabaki 100 kama hatuja make loss. The stake inabaki 100. And we may lose. So as unaona, stake imerudi 0.35. Recover hii ilikuwa inatumia hata stake ya less than. So unaona stake imekuwa 0.35. Ikilose bado ile recovery yake inge work. I don't know why it's not multiplying. Maybe there's some, ngoja ni confirm kitu hapa. Stake is less than that and set stake to. I don't know why this is in gray. Ngoja ni itoe ni yeke tena. Kama juu ulikuwa umeweka 100 pale. Yeah? Kama juu ulikuwa umeweka ile 100 kwanza ndio ukaanza kuiweka vizuri. Unajua hii particle in gray inamaanisha hivi. Unaona hii kale yenye iko? Na nikiweka hapa kwa collapse hii nini? Kwa in gray ndio maana ifanye. Sijui ni kwa nini. Tulia. Na ni yeke tena hii pati ya matinge split when nilikuwa nimekuonyesha. So the loss is divided by the loss multiplied by 100 divided by then ilikuwa 93.35, 95.35, yeah. 95.35, then iweke hapo. So itakuwa total loss times 100 divided by 95.35. All this should be divided by the matching split. So let's confirm kama itafanya hapa. Acha ni confirm kama itafanya because I may make loss. Sasa si unaona sasa inafanya? Yeah, ime divide the martingale. So iki win mara mbili ina recover the $100. Okay. Now it's working. Unaona ni 50. Iki win ni 50, si bado itakuwa 50 na itakuwa ime recover $100. Okay. Unaona it's exactly 50. So if it wins, ime divide, ime calculate total loss mzuri. Na ikaona ikitumia hii stake ita recover yote because unaona hii ya kwanza ilikuwa 50. So when it continue making the loss itaendelea ku divide martingale by 2. So the moment ita win twice in a row ita recover the entire profit. Okay. So iki win twice in a row all this because unaona hii ni 51.22 na hapa loss ni 51.22. So iki win itakuwa ime recover yote. Then because nilikuwa natumia split ya 2. So it's working. That's how you add the matching split. Now after isha recover, unaona stake inarudi back to 100. Hope you're together. Yeah. So after
After recover staking will be back to 100, then you go in and the layer 2 you go. As long as it means now the recovery is done, the stake remains at 100. Okay. Yeah. So now your time is karibu kuisha. Why don't we just have another one lesson, then we can call it for a weekend. We have another one lesson. So yes, then we call it a actually weekend. Aina shida. So uni text around utan text around saa kumi. Nikutumie link tena. We have here the final lesson saa kumi. Because right now nimeitwa mahali. Okay. I have to run somewhere. You know, someone may pick your sim. I have to rush somewhere until Sakumi. Then I'll send the next link to malizia your lesson. I hope you may learn vizuri. Sijali interudia tu like I will revise it kama ile last time. And then ni text around Sakumi, nitakutumia link to join immediately. We finalize, then tutaendelea next week. Okay, sasa. Alafu, maybe at the end of it, tutanitumia hii bot. I go through it polepole. Sasa, haina shida. Okay, sasa, no problem. Okay. Okay, have any question, unaweza niuliza tu pale. Naona hata imebaki dakika moja hapa. Okay, the thing is this, it's very long, so unless I go through it one by one again, that is when I can have a question. At the moment, I think I'm just okay. Sasa ina shida. So we just go through it. Ukiona kuna mahali hujaelewa vizuri uniambie ni clarify and you at least to make sure umeelewa. Okay, sasa na alafu Martingale split uliweka huko juu such that we can always be changing. Martingale split lazima ikuwe huko juu. Huko juu ndio nimeset the number of Martingale split namba nataka kutumia. So unaona nilitoa ile Martingale ya before because right now we are not dealing with the normal Martingale, you are dealing with the Martingale split. Ndio nikaiweka hapo. Then the moment nimeiweka hapa chini, hapa nimeweka tu Martingale split. Automatically inajua huko juu nimeset Martingale split to 2. Oh. Aya, sawa sawa. Basi shughulikia wewe mtu mwingine. Then we will connect by then. Just one, actually it's 1.5 hours from me. Sawa. Okay.